Nataka kusema kwamba Mungu akubariki. Malaha majike kutokia kujole. Wakati mwingi nimekuwa nikisema watumishi wa Mungu. Ngoro kala imono kilingi na Arabu. Ya kwamba Mungu wetu ana uwezo. Hata mareja kara kujongkilinga. Na yeye wanda mambo ya ajabu. Na ukupiga ina krona kumokna. Mungu panga mipango mizuri. Hakuja ngara na kinata anajoka. Na usiku huu wa leo. Na kuartina. Nataka nikutangazia mtu wa Mungu. Hapa lakate ni mokio tani yako. Ya kwamba maisha yako. Hata marebo yoriko. Yako mikononi mwa Mungu. Yeye ina kale yako. Na kuna wakati Mungu atakuacha. Na yoma kuartie kina yako. Wakati wote Mungu atakupikania. Akwanza ukije yako. Wakati wote Mungu atakuonekana. Akwarena kutaruni yako. Ninaamini ya kwamba mpendwa. Anopita tamara na makato kaona na. Yeye bado ni mwaminifu. Arange na karubani. Haleluya. Amen. Nataka tusome neno la Mungu. Balarbago na nagran. Ambapo anajua kwamba ni neno la kukubariki. Yeye ni atamara na kwa tena kipyani yao. Naona Mungu akitenda mema. Amwalikia ujambo wa kwa na jamaa. Jina la Yesu. Hotere rabi. Kwa wewe ambao unatutazama. Yeye toani kidevo cha. Naamini ya kwamba kibaya. Anopita tamara na yake. Mema ya Mungu. Kaapo wapi? Mungu wetu anatenda yaliyo. Arabu jona bagrana apo. Katika jina. Hotere rabi. Haleluya. Amen. Fungua kwa kitabu cha Yoeli 2. Tamaa kitabu na Yoeli. Yoeli. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu. Anapenda tamaa na yako kwa kitabu cha Yoeli. Haleluya. Amen. Mungu anatenda makubwa mpendwa. Erubia kujina apolo kwa eminat. Na Mungu anatenda makubwa mpendwa. Erubia kujina apolo kwa eminat. Oh haleluya. Amen. Mungu anatenda. Erubia kuj. Kwa jina la Yesu. Hotere rabi. Fungua kitabu cha Yoeli. Tamaa kitabu na na Yoeli. Na ninaona kwamba Mungu akitenda mambo mazuri. Amwalikia mtu mdogo na kuna hapo. Haleluya. Amen. Sema amen. Amen. Mungu anaenda kukomboa mtu. Yoeli akuja apeke kwa nitoani. Na ninaona kwamba kweli. Na tena tamaa. Kila kitu kinafanyika katika kusudi. Yoeli akuja na kuna hapo mambo yote na Yoeli. Na ninaona kwamba Mungu tenda mambo. Kimiatoruka kwa mara ya kwanza kwa kro. Sema tu amen. Matu ya amen. Na hakika Mungu anatenda mambo. Jana tamara ya kujina hapo. Hallelujah. Amen. Oh, mtu wa Mungu sema amen. Tana kutamaji amen. Yoeli. Yoeli gana. Kuanzia mstari mlango wa pili. Ndoro la nyari. Tusome kuanzia 12. Mie jakito tena tamara mari. Hallelujah. Amen. Na ninaona kweli Mungu akitenda. Mete ndugu yako. Biblia inasema hivi. Alafu katanya bwana. Lakini hata sasa sema Bwana. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hukaili mabaya. 14 Biblia inasema kwamba ni nani ajuaye kwamba atarudi na kumgeukia na kumwachia baraka nyuma yake, na sitaka nyuma ya unga na zataka vinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Amen. Nataka ninende kuhusu kumrudia Bwana Mungu. Abarake ukotera kwa mwili wako. Wakati Mungu anaposungumuza na mwanadamu. Adhalo yeta kujukaitwani. Kuna wakati nataka ujue mtu wa Mungu. Yanadhani cha mna yeye toa nabii. Wakati mwingine Mungu anahitaji ukamrudie. Yanadhani kujikicha ruwa tobongo kio mafu. Kumrudia Mungu. Tobongo kio kuja kwa Mungu. Inamaanisha kwamba ni kukaili mambo mabaya. Ndadunta tamara kiklari na krona hapo. Mpenda kukimbia dhambi. Na tamenakita kerenche. Kukimbia mambo yaliyo mabaya. Ikia tokera na kuna arno. Na kumrutia Mungu alia. Kukumoki ya kujina yeri. Amen. Amen. Biblia inasema kwamba. Balawari katawana. Yoeli. Yoeli. Akaanza kuandaa watu wa Mungu. Kivya kia kubara kini kumaku. Akaambia watu. Deni mwongo tuma. Wamkeukia Mungu. Tokomoki ya kuj. Wamkimbilia Mungu. Na matakino ya kuj. Wawachane na vitu vibaya. Kimya kina korona arno. Wakakimbilia Mungu. Na matakino ya kuj. Na nena na mtu wa balo kichari. Kia ni kaya tanya na lukche. Hata wewa mbae uko kwa mtandao. Hata poche ya tanya kile. Kiko macho Mungu anaitaji. Kibele ni aza kia kuj. Anaitaji ubatilike. Eza kikilo kwa nikini. Mungu anaitaji ubatilike. Eza kia kuj kikilo kwa nikini. Mungu anaitaji utoke kwa dhambi. Eza kia kuj kwa kudia wa chani. Oh, hey, amen. Hallelujah. Hallelujah. Wakati unapomrudia Bwana. Hadhara ipomwambia yako. Niposa Biblia imesema. Yeye amani marekana Bwana. Lakini hata sasa sema Bwana. Na nitoka hapa na tendi moto mara yako. Yeye ni mimi
Nataka niende na wewe. Abala tani mwe kayo. Kwa sehemu hii ya pili. Hapo